Tuelekezane jinsi gani ni muhimu kukutana na watu ambao ni muhimu wa kusaidia kutimiza hatima zetu, hatima za maisha yetu. Jambo la kwanza, kukutana na watu sahihi katika maisha yako ni moja ya funguo kubwa ya hatima. Kukutana na watu sahihi katika maisha yetu ni moja ya hatima kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kila kitu, nataka niseme tu kwamba kila binadamu ambaye yupo, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kila binadamu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwake. Kila mtu kinaweza kikafanana na mtu fulani, lakini sio lazima kifanane. Mungu ameweka, kuna wengine amewapa uongozi, wengine amewapa ajira, wengine amewapa ufanyabiashara, wengine amewapa ukulima, wengine amewapa, kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kilichopo ndani mwangu yawezekana pengine kikawa ni tofauti ndani mwako. Ndio maana wewe pengine hujawa mhubiri. Ndio maana na mimi sijawa mfanyabiashara kama wewe. Sijawa mkulima mkubwa kama wewe. Sijawa mfugaji kama wewe. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwake. Mimi sijawa mwanasiasa na sitarajii kuwa mwanasiasa yoyote wa aina yoyote, kwa sababu hicho kitu hakipo ndani. Mimi ninachokiona, jicho langu mara nyingi linaona jinsi watu wanavyoangamia katika dhambi na kupotea katika dhambi. Hicho ndicho ninachokiona. Hicho ndicho ninachokifikiri. Mimi ndani mwangu. Mimi naona, yani ndani mwangu ninaona maelfu ya watu wafanania Kristo. Maelfu ya watu wamwamini Yesu Kristo. Ndicho ninachokiona. Lakini wewe hiki ukioni, wewe unaona kitu kingine. Wewe hiki ukioni. Kwa kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwake. Sasa ili hiki kitu kiweze kutimia, unahitaji kukutana na watu sahihi katika maisha yako. Nataka niseme tu kwamba Mungu akitaka kumbariki mtu, akitaka kumuinua mtu, mara nyingi anatumia watu ili kumuinua mtu. Kwa Mungu mara nyingi anatumia watu kama njia ya kufungua milango, njia ya kubariki na njia ya kuinua. Mara nyingi Mungu anavyofanya. Mara nyingi Mungu anatumia watu kama njia ya kufungua milango, kufundisha na kufunua vitu vya kila aina. Lakini mara nyingi shetani akitaka kumwangamiza mtu, anatumia watu kama njia ya kumpigisha mtu mweleka. Kwa haya yote, watu ni viungo. Watu hawa Mungu anaweza kuwatumia watu, Mungu anawatumia kumnyanyua mtu. Lakini shetani anawatumia watu kuangusha watu, kuangamiza watu. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine, dada mmoja alikuwa na kazi nzuri, alikuwa na maisha mazuri, lakini alipokutana na yule mwanaume, alipofunga ndoa, maisha yake yakaharibika, yakawa ni ya hovyo. Akaanza na kuhangaika na kutabika. Akawa ni mtu ambaye si kama yule alivyokuwa hivyo. Akawa ni mtu wa tofauti wa kivingine. Baada ya kukutana na huyu mwanaume, maisha yake yakaanza kuonekana ni ya hovyo sana. Kuna kaka mmoja alikuwa vizuri, maisha yake yalikuwa safi, lakini alipoanzisha mahusiano na msichana mmoja, ndipo maisha yake ya kuharibika, ndipo uharibifu ukaanza. Akaanza kukutana na maisha mabaya sana. Alipokutana tu na mtu, akakutana na maisha ambayo sio maisha ya kutangatanga, maisha ya kuhangaika. Jibu ni nini? Ni kwa sababu alikutana na mtu ambaye sio sahihi katika maisha yake. Ni kweli watu wengi wanalia na ndoa, wanatamani aingie kwenye ndoa, aolewe. Lakini rafiki yangu, usipokuwa makini, ukikutana na mtu ambaye sio sahihi, utaona ndoa ni ndoano, utaona ndoa ni kituko, utaona ndoa ni kitu cha hovyo sana utakapokutana na mtu ambaye sio sahihi. Maana atakuja kuharibu kipawa, atakuja kuharibu vitu vya samani ambavyo Mungu ameviweka ndani mwako. Vitanyofolewa na kuharibiwa vibaya. Kwa pengine unaweza kuwa umeanzisha mahusiano, sasa badala ya kuanza kuimarika, ndio unaona kipawa chako kama kinaanza kuelea tu, kinataka kikaharibike, kinataka kikaangamie. Mtu uliyekutana naye yawezekana sio sahihi wa kuweza kukusaidia kutimiza hiyo hatima ambayo ipo ndani mwako. Ndio maana imeanza kuelea na kuyumba. Kwa hiyo kuna wengine alipokutana na watu, alipofunga ndoa, kuna wengine alikuwa na maisha mabaya, ndio akanyanyuka. Alikutana mtu sahihi katika maisha yake. Ukikutana mtu sahihi, atakuelekeza, atakufundisha njia ikupasayo, mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Lakini ukikutana mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako, hata kama unakosea, hakushauri.
badala yake anakuacha uendelee kuwa katika uangamivu. Kwa ni muhimu sana kukutana na watu. Now, Mungu mara nyingi hutumia watu kama njia ya kubariki, kufundisha na kufungua milango. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 12. Samueli wa kwanza 12. Mungu mara nyingi anatumia watu kama njia ya kubariki, kufundisha, kufungua milango. Biblia inasema hivi, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Sersa, nao watakwambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Utakutana na watu wawili, wanaume wawili, watakao kuambia kwa habari ya hao punda. Na wewe sikutani na mtu atakaye kuambia kwa habari ya hiyo kazi unayotafuta, kwa habari ya mchumba huyo, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya kazi yako. Ukutane na watu sahihi watakao kuambia hicho kitu ambacho umekuwa ukikihangaikia kwa muda mrefu. Kuna watu ambao ukikutana nao watakwambia, hapa toka hapa, hapa pita hivi, hapa nenda hivi. Kuna watu ukikutana nao watakuelekeza vizuri. Lakini kama utakutana na watu ambao sio sahihi, ndio watakupoteza mwelekeo kabisa. Anatafuta bwana. Mwelekeo ni upunda wako, atakuelekeza pita huko, ndio unapotea zaidi. Kwa kukutana na watu sahihi ni muhimu. Watakao tuambia kwa habari ya huduma zetu. Tukikutana na watu ambao sio sahihi kwenye huduma zetu, badala ya kututia moyo ndio watatuvunja moyo. Badala ya kusema kwamba twende tutashinda kwa mkono wa Bwana, watasema hapa hatutoboi. Badala ya kuwaza mchango kwamba watasema tusitoe wakati tumebanwa sana. Sio sahihi kwetu kwa wakati huo. Kwa hiyo tukikutana na watu ambao ni sahihi, watatutia moyo na kutusukuma tuendelee mbele. Karama, kipawa ulicho nacho, unahitaji watu watakao kuambia, aisee rafiki yangu, embo pita hii njia, embo elekea huku. Rafiki atakufundisha na kukuonya. Rafiki atakutambulisha. Lakini rafiki kama kiletwa na adui atakuangamiza vibaya sana. Utakutana na uharibifu mbaya sana. Isaya 43 mstari wa 4. Angalia kitu hapa. Nataka nikuonyeshe. Angalia kitu hapa. Isaya 43 mstari wa 4. Kuna kitu hapa. Mungu anakizungumza ambacho ni adimu sana. 43 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kumbe Mungu anatoa watu kwa ajili yangu, kwa ajili yako, na anatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Watu hao, kumbe watu ni muhimu. Kipawa ulicho nacho kitatimia utakapokutana na watu fulani, lakini kipawa chako hakitatimia utakapokutana tena na watu fulani. Kwa sababu umekuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa machoni pangu, kwa ajili yako nitatoa watu, na kwa ajili ya maisha yako nitatoa kabila za watu. Kumbe Mungu anatoa watu na kuachilia. Kuna watu ambao Bwana amewachilia toka kuambia kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya mke unayomtafuta kwa muda mrefu. Kuna watu watakwambia hao watu. Haleluya. Usizalau watu. Usizalau kila mtu. Mara nyingi Mungu anaweza akatoa watu, akaachilia watu. Lakini Ibilisi naye akaachilia watu. Hao watu wakija watasababisha wafukuze watu ambao ni wa muhimu katika maisha yako. Ukaanza kuona hao walioletwa na Ibilisi ndio wa muhimu. Kumbe sio wa muhimu. Wameletwa na adui. Wamekuja kuwafukuza hawa. Wamekuja kuwazuia hawa. Mungu anaweza kuwa ameachilia watu waliobeba msaada kwa ajili ya hatima yako. Hao watu wanapokaribia wakazuiwa na Ibilisi. Kwa lazima uwashughulike ipasavyo. Now, ni kwa nini ni muhimu kuwa na watu sahihi? Kwa nini ni muhimu? Jambo la kwanza, watu sahihi hukuletea hekima unayopungukia. Watu sahihi hukuletea hekima unayokosa. Watu sahihi hukuletea hekima unayopungukiwa. Watu sahihi hukuletea hekima ambayo wewe hauna. Nataka niseme tu kwamba wewe huwezi kujua kila kitu. Huwezi kujua kila kitu. Na huwezi kuwa na kila kitu. Unahitaji kuwa na watu. Mtu akiwa peke yake, hata kama kamasi zimefika hivi, hawezi kuona shida yote. Hata kama kamasi zimefika hivi,
hawezi kuona shida yote. Ila kukiwa watu wanakosoa, naye mwenyewe anajilinda. Lakini mtu sahihi, ukiwa na mtu sahihi anakuonyesha kosa. Mtu sahihi atakuonyesha kosa. Rafiki yangu, umekosea hapa. Ndugu yangu, hili ulilofanya hivi umetenda vibaya, ungefanya hivi ingependeza. Hili jambo hili ungeliendesha hivi, lingetoka hivi, alafu lingeleta matokeo haya. Mtu sahihi anakuonyesha hayo mambo. Lakini ukikutana na mtu ambaye sio sahihi, kila jambo atakuwa analiona ni sahihi. Hata kama umekosea, anasema hapo safi. Huyo sio mtu sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo mtu sahihi atakufundisha, atakuelekeza vizuri, atakuonya. Lakini mtu sahihi atakupa maarifa, atakufundisha na kukupa wazo. Hilo wazo ambalo wewe ungechukua muda mrefu sana kujifunza, kukaa darasani kwa peke yako, ungechukua muda mrefu sana. Kwa mtu sahihi anakufundisha jambo na unatoka kwa muda mfupi kabisa. Jambo la pili, watu sahihi hufungua milango. Fursa nyingi hazitangazwi kwenye magazeti, kwenye maredio, kwenye ma-TV. Fursa nyingi. Lakini ukikutana na mtu sahihi atakutambulisha, atakuelekeza vizuri. Atakutambulisha kwa watu ambao wanahitaji kipawa ulicho nacho, wanahitaji elimu ulionayo. Umesomea injiniani wa umeme, umesomea injinia wa madini, umesomea nini? Ujenzi wa kila namna. Mtu sahihi atakutambulisha na watu wanahitaji huduma ulionayo. Mtu sahihi atakutambulisha kwa watu wanaohitaji huduma ulionayo. Watakutambulisha. Mtu sahihi atakutambulisha. Lakini mtu sahihi atakufundisha. Lakini mtu sahihi atakuunganisha na watu. Atakuunganisha na watu. Mtu asiyekuwa sahihi hawezi kukuunganisha na watu. Badala yake atakuchafua na kukuponda ponda na kukuharibia. Nimekuwa sehemu fulani nikaenda kutafuta kazi. Nikakutana na mtu ambaye tuliwahi kuwa tunafahamiana, anafanya kazi pale. Mimi nikakutana na yule boss, tukaongea vizuri. Na yule boss akasema tutakutafuta. Lakini baadaye yule mtu ambaye tunafahamiana akabaka kaniharibia huko nyuma. Kwa hakunitafuta tena. Badala yake ile nafasi wakampa mtu ambaye ni ndugu yao, jamaa yao, kabila lao. Kwa mimi nikawa nimekosa sifa. Kwa yule mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana hakuwa sahihi kwenye maisha yangu na kwenye huduma yangu pale nilipo. Hakuweza kunitambulisha vema. Kwa hiyo ninataka tu kusema tu kwamba mtu sahihi atakutambulisha vema. Vema vizuri. Jambo la tatu, mtu sahihi atakulinda kutokana na vitu vibaya. Watu sahihi watakulinda kutokana na vitu vibaya. Watu sahihi watakulinda kutokana na vitu vibaya. Kitabu kile cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataangamia vibaya. Nataka nikusema tu kwamba unapokuwa upo na marafiki ambao hawezi kukusaidia au kukuinua, basi hautapata hekima kile unachokihitaji. Ukiwa na marafiki wapumbavu, bali utaumia. Lakini ukitembea na watu wenye hekima, na wewe utakuwa na hekima. Watakulinda zidi ya hatari, zidi ya vitu vibaya. Jambo la 4, watu sahihi hukushikilia wakati unachoka. Watu sahihi hukushikilia wakati unachoka. Kumbuka, kuna kuanguka, kuna kusimama. Kwa hiyo ukikutana na watu sahihi, watakushikilia wakati unachoka. Wakati umekuwa vibaya, utasema chukua hiki, anzia hapa. Hao watu sahihi utakapokuwa umekutana nao. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba Mungu yeye ameweka hatima ndani mwako, lakini unahitaji kukutana na watu sahihi ili hiyo hatima iweze kutimizwa. Ili hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako ili kiweze kutimizwa, unahitaji kukutana na watu sahihi. Endapo utakutana na watu ambao sio sahihi katika maisha yako, hicho kitu hakitatimizwa, badala yake kitakutana na misukosuko ya kila namna. Na ufanye nini? Mungu ameachilia kitu ndani, lakini utakutana naje na watu? Kuna watu ambao Bwana amekwisha kuachilia. Tumeona pale Mungu amesema nitatoa watu kwa ajili yako, nitatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekwisha kuachilia. Mungu amekwisha kutoa watu. Mungu amekwisha kutoa watu kwa ajili ya maisha yako, amekwisha kutoa kabila kwa ajili ya maisha yako. Lakini kuna watu ambao inatakiwa kukutana nao, waje kuambia kwa bali ya vitu unavyohitaji kwa muda mrefu. Lakini kuna upinzani mkubwa. Unafanyaje sasa? Kuna watu ambao wamezuiliwa, ambao ni wa maana, wamezuiliwa, wanakuja wahovyo tu, wakuja kukuharibia. Unafanyaje sasa? Kitabu kile cha Thesalonike wa kwanza 2:8. Thesalonike wa kwanza 2:8.
Tesalonika wa kwanza 2:8, Biblia inasema hivi. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Maana kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kuna upinzani mkubwa sana unaozuia, unaokwamisha hawa watu, unaokwamisha piga kabisa wote ambao wanazuia, wanaokwamisha watu wa muhimu ambao Bwana amekwisha kuachilia ili kusaidia kutimiza hatima yako. Kuna watu ambao wanazuia, kuna watu ambao wanakuwa napinga. Kwa hiyo ni muhimu sana kupingana na hiyo roho. Hebu simama hapo, fuatisha, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako ya kwamba ninahitaji kukutana na watu sahihi katika maisha yangu, watakaosaidia kutimiza hatima yangu. Mchana wa leo naomba Bwana unikumbuke, waachilia hao watu ambao Bwana umekusudia, na kila mpinzani anayepinga apigwe katika jina la Yesu, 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 apigwe katika jina la Yesu. Tunaondoa kila mpaka uliowekwa, kila mtego uliowekwa wa kuzuia watu sahihi kuja katika maisha yetu, watu waliobeba msaada kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Tunavunja na kuangusha kila ngome zote, kila upinzani wote wa ibilisi, wa giza unaozuia watu sahihi kuja kwenye maisha yetu, katika Yesu. Tuangushe hizo ngome katika Yesu. Napindua na kuharibu, napindua na kuharibu, napindua na kuharibu, napindua na kuharibu katika Yesu. Napindua na kuharibu, napindua na kuharibu, napindua na kuharibu katika Yesu. Napindua na kuharibu, napindua na kuharibu katika Yesu. Napindua na kuharibu, napindua na kuharibu katika Yesu. Napindua na kuharibu, napindua na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amini ya kwamba kuna watu utakutana nao watakao kuambia kwa habari ya afya yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya ajira yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya kitu ambacho umekuwa ukikitafuta kwa muda mrefu. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, imekuwa ya kwako hiyo. Kutana na hao watu wawili watakao kutabiria, watakao kuambia kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya uchumi wako. Kutana na hao watu wawili, kutana kufadhiliwa na watu, kutana na watu ambao Bwana ameshaachilia kwa ajili ya maisha yako. Ni katika Yesu kwamba nakushukuru. Amen.